kama sisi binadamu ingekuwa tunalipa pesa ili mtu arudi, mimi wallahi ningepeleka pesa mwanangu jumba yako arudi. Mpaka amefariki. Binti wanasafirisha, wanaenda kuzika kwao huko Pugu kwa Lala. Ha. Mbona mbali? Poleni na msiba. Asante. Mwanaume wake sawa nini huyo? Lakini labda huyo bwana mpai huyo alikuwa na magonjwa yake huko anaumwa. Kwenda hospitali hataki. Hizi tetesi ninazosikia hapa kijijini za ule binti kumuua sui mwanaume wake kweli? Ni kweli. Kwa nini ulinificha swala kubwa kama hili? Labda nikwambie kitu usichokijua. Yule binti sio binti mzuri kabisa katika maisha yako. Mama, mimi ni binadamu ninaishia. Mi bado siamini bwana mambo yenu hapa.